ni mwasifu mke wangu. Hawa ni watoto wangu. Huyu mtoto wangu mkubwa anaitwa Kalawi. Na huyu hapa ni mdogo wake. Jina lake sikujua. Nashukuru sana. Na nyinyi wanangu. Huyu ni mama yenu. Japo mnamwona mdogo, lakini mimi ndio nimemuoa. Na ndio naishi naye. Huyu maisha yangu. Sasa hivi niko na huyu. Kwa hiyo heshima naomba ichukue mkondo wake. Asa wewe mwanamke. Maana kinyi watoto wa kike ndio mnakuwa na matatizo. Kisha wana mtu mnalingana naye tu basi mtaita maneno, sijui kale kale hizo sipendi wala sitaki kusikia neno kama hilo. Huyu mama yako. Na atabaki kuwa mama yako. Haijalishi mdogo kwako, mkubwa kwako, mimi ndo nimemuoa dada yako. Sawa baba, nikuelewa. Katika utambulisho huu na kuu wote sisi tumesikia. Mimi acha nifikie hapo mbele kwa sababu toka asubuhi kuna watu walikuwa wanisubiri sana. Sasa ngoja nikawasikilize japo kidogo, mambo mengine pia yaendelee. Kikubwa ni hiki ambacho nilichowaitia kufanya utambulisho tu kwamba mtambuane, na hili limeshapita. Basi kila mtu anaweza kwenda kufanya la kwake. Sawa. Karibu sana. Asante. Asante. Ah, macho nielekee basi baba. Haya. Baba. Haya. Basi ndio hivyo mke wangu. Hao ni wanangu. Kwa hiyo wasikupe mashaka yote. Hapa sio kama nimekuleta kifungoni. Ujaja kupata shida. Sawa. Mimi nataka ujiachie. We relax. Unanisikia mke wangu? Nakuelewa mwanangu. Na kama watakukwaza au wataleta jeuri zidi yako, njoo uje unipe taarifa. Nimefika pale ulikuwa na utambulisho. Baba alikuwa anamtambulisha mke wake mwenyewe. Kwa muda mrefu baba yangu amekaa akiwa hana amani. Nilifurahi. Lakini nilikuja kustaajabishwa na kushangaa kwa kumuona baba yangu ameamua kumchukua binti mdogo kiasi kile. Kiukweli nilishangaa sana. Na sikujua kwamba baba yangu amepewa kitu gani au imekuaje mpaka imefikia vile. Labda nikajiuliza kwamba baba yangu hapo nyuma alikuwa kidogo ana matatizo ya akili au ni vipi, lakini nilishindwa kujipa majibu kwa sababu nikaona kama nitakuwa navyojiuliza yote kichwa hivi kama namkosea au namna gani. Kwa hiyo yani imekuwa tu kama simuelewi baba yangu kwa nini anafanya vitu kama hivi. Na istoshe yule binti ni mdogo sana, yani analingana umri naamini kama na mdogo wangu tu, yani kwamba nikiangalia yani wako sawa. Sasa wewe unafikiri mimi natoka hapa naenda nyumbani nampa salamu namna gani yule binti? Hicho ndio kitu ambacho mimi nakaa na naumiza kichwa. Kwa nini baba yangu anaamua kufanya vitu kama hivi? Hili ni shindikizo la watu au aliamua kufanya tu, yani kwamba atu mume wangu. Hem tuliza hasira basi mume wangu. Mbona kwa na mapresha unajipa mapresha asiyohusika? Yote ya nini hayo? Inabidi tukubaliane nalo, hatuna jinsi. Ni aibu lakini. Ni aibu sana. Sasa kababa kama unafikiri utafanya nini mume wangu? Utajipa mahasira, utajipa mapresha bure ukashindwa kufanya mambo mengine. Natakiwa tukubaliane nalo mume wangu, hatuna jinsi. Yule ndo baba na ndo kashaamua tayari. Hatuna jinsi. Najua jinsi gani unajisikia. Najua sana naumia. Sana, tena zaidi ya sana. Lakini mume wangu, tuliza hasira. Kalawi ndugu yangu. Unajua kuna jambo moja mimi linanishangaza sana. Yaani jambo hili nimekaa nalo muda mrefu nikasema hapana, lazima nitamfuata ndugu yangu ili tuzungumze naye. Hivi ndugu yangu, kwa nini wewe umeamua kumuoa mtu mzima na usimuoe kijana mwenzako? Kwa sababu mimi naamini wanawake ambao wanahitaji kuolewa wapo wengi sana katika taifa letu. Lakini badala yake unashindwa kuwafuata
watu walikalako unakwenda kumuua yule mama mtu mzima, umri umekwenda kabisa, kashafanya mambo yake mengi, kamaliza shida zake zote, mwisho wa siku matatizo anataka kuja kukupa wewe. Ni mambo gani hayo unayofanya? Ndugu yangu Baton, kwanza niseme namshukuru sana Mungu. Anaamini wazi muuliza maswali ambayo yanahitaji majibu. Ndio. Mimi kumuoa mtu mzima kwa sasa nimetimiza sunna ya mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kiukweli nisiwe muongo, toka nimeingia katika swala langu la ndoa na yule mtu mzima mnayemuona, hakuwahi kuniletea mambo ya kipumbavu na sikuwahi kuona mambo ya kitoto kabisa. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu nayaona watu ambao wanaishi na watoto wadogo wanapata taabu sana. Alkadhalika nikizungumza hivi namtolea mfano wa baba yangu, amemwoa binti mdogo sana ambaye kwa sasa anampa changamoto kubwa sana. Yaani imekuwa kitu ambacho kinatuvuruga sana nyumba yetu. Mpaka inafikia wakati kwamba tunaona nyumba haina amani. Nyumba imeingiwa na vitu vya tofauti kabisa. Ina maana baba yako mzee Kiko ameoa binti mdogo? Yeah. Babangu ameoa mtoto mdogo sana. Yaani tunapoelekea ndugu yangu ni kubaya kabisa. Baba yako yule ni mtu mzima kabisa. Kakosa wanawake wote. Jamani hii ni fedhea kubwa ndugu yangu. Yaani ninachokiona hapa sasa kilichotokea kwamba baba yako kaamua kumuoa binti wa miaka 19 na wewe ndio maana umeamua kumuoa mama. Yaani hapa nyinyi mnashindana. Baton. Hebu angalia na vitu vya kuongea basi. Kama tumeishiwa mada hebu tuache kabisa. Kwa sababu hicho kitu ambacho unachokiongea mimi kila siku ya Mungu kinaniumiza kichwa. Nashindwa kufanya vitu vingine vya maana na kufunga mbele na kaka kumuumizia kichwa mpumbavu kama hiyo. Please, naomba tufanye vitu ambavyo vinatuhusu. Sawa ndugu yangu. Kama kuna mada nyingine ambayo ipo naomba tuzungumze. Hii mada naomba ipi basi kuanzia sasa. Mzee Juma, maana halisi ya kuoa tunapata utulivu nyumbani. Utulivu upo. Haya, leo mimi naenda kuhangaika kwenye kao, ninakikosa nini hapa nyumbani? Alafu istoshe midomo hiyo hiyo, wewe bwana, siku ya nne leo ya tatu ukai na mkeo kwenye kao, kunafuata nini? Nyenye ingekuwa nakuja mimi ningekuwa mnasema leo niko nyumbani huko kwenye kao. Kwa hiyo bwana, mimi naweza nikasema bwana, mke wangu ndo ananizuia mimi nisitoke kwenda kwenye kawa. Sababu kama burudani mimi naipata, niende sasa nihangaike tena, shida ya nini zilikute? Shikamoo baba. Marahaba, ujambo? Karibu. Asante. Mimi hapa nilikuwa nazungumzia nikuja kumuona ndugu yangu hapa. Maana tangia aoe hatumuoni kule kwenye kijiwe cha kahawa. Sasa leo nikaona si vibaya, nikaenda kumtambua hali. Basi kama kuna jambo linaendelea tutajua huko huko. Kiukweli kabisa kwenye kijiwe chenu hatuonekana tu. Tena hatuonekana sana, sio kidogo. Basi haina shida, mimi najua siku zote bwana kipi ya kinyeni. Lakini kawa ya kule shemeji ina uzuri wake, kwa sababu kule anapata na maongezi, busara za wazee wenzie na mambo kama hayo. Kule kuna maneno mengi. Tamu kawa ya kule. Hata ya huku namtengenezea tamu haswa, tena zaidi ya huku. Nayompa mimi? Anaridhika, tena anaridhika sana. Au sio mume wangu? Kabisa. So daktari kabisa maneno yake aliyosema. Hapa kutoka ato. Wewe utakuja utaongea. Tena mkuku mkuku. Unaenda wapi? Nilikuwa nakuja kwako. Kwangu mimi? Ehe. Kipi tena kichokuleta kwangu mimi? Kwa hiyo ndo salamu. Unaniambia tu vipi, unanishikia kiuno. Wewe msaidizi yangu? Wewe msaidizi yako nakuuliza. Mimi ni mtu mzima sana kwako. Unashindwa kuniamkia? Hicho unaniambia eh? Wapi? Ehe, unaniuliza kile si rahisi. Mimi mkubwa. Kwa hiyo na mtu mzima usimfananishe leo kama mtu mzima. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hayo ni maisha tu uliyokimbilia ndugu yangu. Sasa mtu unapokuambia tu nakutana mimi, unanishikia kiuno. Una kijana kunishikia kiuno mimi wewe? Unashindwa kunipa heshima yangu? Mimi size yako. Wewe mama kioni. Wewe mama kioni. Ina maana ulipotoka huko umetoka kuchanganya hizo mbaliga zako kuja kutafuta heshima kwangu, si ndio? Unaitafutisha heshima kwangu? Mimi
sio mtoto mdogo kama unavyofikiria wewe, kwa sababu unachokifanya wewe hata mimi nakifanya. Unalojua wewe na mimi nalijua vile vile, na ndio maana nimeolewa nikae kwa ndani. Alioniwa ni mtu mzima mwenzangu kama mimi. Sawa eh? Kwa hiyo koma. Na unapotoka huko, jua unakuja kwa mkweo. Kuwa na taadhima. Tena jiandae kabisa kwamba leo naenda kwa mkweo, leo naenda kwa mkweo wangu, basi inabidi ni funge domo langu. Nioke kwa stara. Kama unataka heshima, hiyo heshima kaitafutie huko, sio kwangu mimi. Sawa? Wewe ndio utakao uniheshimu mimi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe unanikomesha mimi? Unanikomesha mimi kweli? Unanikomesha mimi? Mimi size yako nikomeshe wewe? Unaanzaje kunikomesha mtu mzima kama mimi? Hivi wewe umekuwa lini wewe? Hawa uko kwa pua umekuisha saa ngapi wewe? Hayo makamasi yamekukoka saa ngapi? Leo unanikomesha mimi? Ndugu yangu ya maisha tu, mimi nakuelekeza tu watu wanavyoishi. Sasa leo unajiona tayari ushautambawa. Eti unanikomesha mimi? Kunikomesha mimi wewe? Asante sana kwa matusi yako. Asante tena, nashukuru. Afu sikutegemea. Sikia nikwambie wewe mama. Hizo heshima zako unazozitafuta kwa lazima kwangu hakuna. Hata hii aliyenioa kanioa mimi mtu mzima, kaniona kabisa mimi mtu mzima, ndio akanioa kaniweka ndani. Wewe kitu gani unachokifanya wewe msikifanye? Kipi ambacho wewe unakijua mimi sikijui? Sawa. Nashukuru umekuona. Nenda huko. Mtu wengine bwana. Tumetoka hapo ulikuwa salama kabisa. Ungoje sasa hivi ni nini? Mungu mimi unikuta leo mwanangu. Ni aibu mwanangu atakusimulia. Nimekutana wewe unajitia mamako, mke babako. Na kunikutana kwa kumwambia kwa nini salimia, nipitania ni mki. Ana kuzoga tu shida kuniamkia mimi yule binti yule. Namwambia kwa nini amkiwe siku hizi kaanza kunitukana mume wangu. Tangu nizaliwe sio kuona hayo matusi mimi. Tangu nizaliwe mpaka nafika hivi leo. Jambo zuri sana. Naamini wazi sasa amekuwa tembo. Sisi swala tunamfuata nyuma muda wote. Ikioni ndo amekwambia maneno hayo? Yeye anaambia eti mimi usikuridhishi. Wewe umeniona umeweka ndani tu basi, lakini sina faida yoyote mimi kwenye familia yako. Mimi mke wangu nakwambiaje, hilo swala limeisha. Ye Bikioni kwa nini aseme maneno hayo? Yeye mtoto mdogo sijui hivi nini. Ana kadi yako ya kliniki wewe? Eh? Mbona yeye mama kaulia na mwanangu bwana mimi sisemi. Sawa. Wewe mimi unaniridhisha. Asali ya moyo wangu, raha ninazozipata mimi ndio nafahamu, sio mtu mwingine. Sasa wewe uje na mtu aje akushughulishe, akueleze maneno, wewe presha juu usikae ukajiachia mtoto wa kike. Kwa nini lakini? Tuliza mkali wako, hilo swala mimi nalimaliza. Bikione mtoto, huyo mume wake mtoto kwangu, hauwezi kukushughulisha wewe mke wangu. Yaani mume wangu, kama hautoliangalia hili swala, kiukweli mimi kila siku tutakuwa tunagombana. Kila siku tutakuwa tunagombana mume wangu, na si nitakuwa nakupa haki zako zote unazozihitaji. Ha, we, nani ataliruhusu hilo? Yaani mimi nikose starehe kwa ajili ya wapumbavu wachache tu? Mimi nakwambia hilo silifumbii macho. Hapa naweza nikanyanyuka tena sasa hivi nikaenda. Nimekwambia mimi niachie hilo na limaliza. Wale watoto wadogo tu. Eh? Kwa nini watushughulishe sisi? Ni wanyinyo usingizi. Nikose amani mimi kwa ajili ya wao. Sawa, lakini usipofanyia kazi mimi nakwambia hapa tutaelewana. Basi mke wangu, mimi sitaki upate shida. Mimi sitaki uumizwe na roho. Mimi nataka utulie. Sawa. Jambo likikwaza wewe njoo kwangu niambie kwa utaratibu, nijue mimi nalitengeneza vipi. Nimekwambia ili mimi wale kazi wanayo na wasikutane na mimi. Baba, samahani baba mkwe wangu. Kama nitakuwa nakukwaza labda kwa hili nataka niliongee. Baba yangu, mimi tangu nianze kuja hapa nyumbani sije kuwa mkiwa na mkeo. Na mpaka sasa hivi nashangaa, sielewi tatizo nini na sababu zipi ambazo hataki kuniamkia. Mpaka najiuliza, hivi hata majirani wakituona watahisi vipi? Eh? Au watahisi sisi tunaishi vipi? Sielewi, yani nakosa jibu kwa kweli baba yangu. Ndio maana nikasema ngoja nije kuambia baba yangu. Najua mtu mzima utakaa na mke wako, utamuelewesha hali halisi. Namaliza. Nikione mimi nakujua vizuri wewe. Wewe sio lililokuleta hilo. Ukuja wewe
na swala la kukosa salamu kwa mke wangu. Kama una lingine naomba uniambie. Hapo yule ni mkweo mama yako. Japo una umri mkubwa ukiangalia kwa swala la heshima wewe ndio unatakiwa muheshimie. Najua baba mkwe wangu kama yule ni mkwe wangu. Lakini pia mimi ni mkubwa wake. Kwa anapaswa mimi aniamkie akiniona. Samahani lakini. Na kingine baba. Tangu siku mlivoka kikao chenu hapa cha familia. Nimeongo kudi nyumbani mpaka leo. Uweze amini baba yangu. Hali chakula akashiba wala halali usingizi ukamwisha mume wangu. Amekuwa ni mtu wa mawazo sana. Sasa mpaka sasa sielewi tatizo ni nini. Tuna mpaka nafikia watu tunakosa furaha wote. Haswa hilo sasa ndio la msingi na ndio la maana. Wewe mume wangu amekuwa katika hali kama hii. Umemsaidiaje na wewe mkewe? Maana kae kutwa kiguna njia kwenye nyumba za watu tu. Kwacha ukae ujue matatizo ya mumeo unamtoa vipi katika mawazo. Wewe unazunguka kwenye majumba ya watu. Hao unamsaidia saa ngapi mumeo? Kwa nini usitulie nyumbani kwako? Ukatengeneza ndoa yako. Mtoto wa kike saa hizi tu unazunguka kwenye majumba ya watu. Utafuta tu umbea. Mume wangu. Mimi naona huyo mama yako si mke wa baba wewe. Huyu mimi naona hajaja kwenye familia yenu bure. Kaja na sababu zake muhimu sana. Na kaja kwa ajili ya mali zenu. Msivokuwa makini, yule mwanamke atakukutisha kila kitu. Haiwezekani binti ndogo kama yule akaolewa na yule mtu mzima anafuata nini pale? Kuna kitu muhimu alichokifuata pale na kaja kwa ajili ya mali tu. Nikuchekeshe sasa. Siku ninavyokusimulia leo nikutari. Nikaenda kumsimulia baba nikamueleza nikamueleosha tu baba hali halisi. Eh? Ili akae na mke wake amkanye kwa sababu ni mtu mzima yule binti bado mdogo. Anaweza kukaa naye chini akamfundisha jinsi maisha yanavyokuwa heshima watu wazima. Baba anamtetea mbele ya mke wake. Yaani muonekane mimi ndo nina makosa. Hivi kweli baba kunaona mimi mkosaji? Baada kumsema mke wake ili ajirekebishe. Nakwambia akasema wao sio, hawezi kufanya hivyo. Wewe ukijafuata mambo mengine, kwani umefuata salamu? Kweli baba kunijibu mimi hivi? Sasa basi. Yule kalishwa vya chini. Haiwezekani awe hivyo baba yako tangu lini mambo yake? Yule kalishwa mauchao yote. Mimi nahesabu siku, miezi au miaka. Kipo kitu kitatokea tu kwenye familia yenu msivyokuwa makini. Shaurieni. Nakuelewa sana mke wangu. Kwa hayo yote ambayo umeniambia. Lakini kiukweli kwa sasa hivi nilikuwa sihitaji kujihusisha na swala lolote la pale nyumbani. Maana ilifika wakati siwezi kufikiria vitu vingine. Kazi kubwa ni kukaa kumfikiria yule mwanamke, kukaa kumfikiria baba. Mimi kiukweli niliamua kusema kwamba nimeshindwa na nilinyoosha mikono juu kabisa. Na unavyoniambia hivi maana yake unazidi kunipa msongamano mkubwa sana wa mawazo wa kukaa na kufikiri kusema kwamba itakuwaje tena. Sikuona faida yake. Maanake nilikuwa naona wakati mwingi kwamba napoteza nguvu nyingi alafu sitokuja kuona faida. Sasa unavyoniambia hivi unanichanganya. Na mimi mke wangu nilisha salenda nimesema basi mimi nimeshindwa. Ah, shindwa. Lakini mimi ndo nakwambia yule binti pale hajaja bure. Kaja kwa ajili ya mali zenu tu. Hakuja kwa mapenzi pale. Sasa kitachotokea tusilaumiane na usije kulalamika. Mimi nakwambia tu nilichokiona. Babako kasharogwa tayari. Yaani yule kasharishwa malimbwata. Kasharishwa vya chini yule tayari. Kasharishwa matakataka yote unayojua wewe yule mzee. Sio bure. Inatosha mkeo. Kiwango. Ningeenda kwenye kahawa tu hapo kijiweni. Umenipa wasiwasi yani nimekutafuta huko hata kuoga umeshindwa mume wangu. Ndiyo kama nilivyokuambia nilikuwa kijiweni. Lakini miangu mimi siisha kukataza kwenda kwa kijiweni. Mke wangu mimi najitambua na nina akili za kutosha. Sina akili za kushikiwa ni. Nilienda kunywa alkasusu tu. Hamna mtu anaweza kaiendesha akili yangu. Aniambie sijui niende, nifanye hivi anavyotaka yeye. Hilo shaka ondoa. Unasema ni ndoa shaka wakati ule mzee siku alikuja mpaka hapa nyumbani kuja kuchokonoa chokonoa. Yale maneno tu. Hata mtu akizaliwa anasema, kwani yale maneno yake mimi ndo atakayenisababisha nisifanye ya kwangu? Ameongea, amemaliza kaondoka. Mimi maisha yangu yanaenda. Basi uko unaondoka wewe unaaga mume wangu. Kwanza mke wangu wewe mimi naondoka.
natoka naenda mara moja hapo narudi. Hata wanipa mawazo mimi nimeanza kuzula huku narudi huku sikuoni. Nimekuelewa mke wangu. Samehe la azizi. Sitorudia tena nyonga mkalia hivi. Ulikuwa unaenda wapi sasa wewe? Mimi nilikuwa nataka aende hapo sokoni kutafutia bidhaa vya kutengenezea alkasusu yako kwa sababu hizo kwa video nimeta sizielewaje. Ha. Leo burudani naipata hapa nyumbani. Mme wangu jamani, ila ndio hivyo kama ushao kunywa basi twende tu ndani. Twende bwana. Sasa tutakula saa ngapi? Tutakula tu bwana, twende ndani. Mimi nimekaa na wasiwasi kiasi hiki. Wewe nawe. Mzalamu anakuambia wagomba kinyala kubaya vivo kwa hivi kaka. Mimi sina hali ya kuzunguka. Wewe mwenzangu ulifanya fanyaje au ulitumia mbinu gani mpaka umeweza kukimiliki kimwali kama kile? Unajua ndugu yangu mimi umenistua. Katika lipi? Umenishangaza. Umekuja hapa bwana kaona unachungulia. Unaangalia. Unatafuta. Nikasema huyu bwana kaona nini? He? Kumbe kuhusu maisha yangu mimi. Basi mzee mwenzangu nakwambia aje. Mbinu ziko nyingi. Formula ziko nyingi. Kama katika masuala ya mpira kuna formation, mwingine anaweza kutumia 442 akafanikiwa kwa timu dhaifu tu, mwingine akatumia 435 na akafeli. Kwa hiyo katika michezo kama hiyo au katika kucheza inategemea una wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo inakuja kama bahati, kama bahati mimi naweza nikakujibu, bahati ya kwangu mimi itabaki kwa ya kwangu mimi, wewe uwezi kuichukua kuipata. Jibu lako nafikiri nimeshakutosheleza. Wewe ndugu yangu bado unanificha. Na unaendelea kuficha ukweli. Yaani nina maana gani? Kama kuna mbinu yoyote uliyotumia mpaka upata utulivu wa nafsi juu ya kimwali kama kile, mpaka kwenye kahawa huhudhurii kwa wakati, basi na mie nitonye. Ndugu yangu mzee Juma. Mimi nasemaje? Yapo masuala ya kuulizwa mtu na ukayasema, na yapo maswala mtu anabaki nayo kuwa nayo mwenyewe tu ya kwake binafsi. Anamtosheleza yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kama maswala ya kuomba, kunya simu huku ndo kuombwa. Nilimuomba Mola wangu akanipa ambacho ninakitumia kitu mpaka sasa hivi. Na wewe nenda kwa Mola wako, omba utapata nilopata mie. Uwezi kaamini nimeokota hela mahali ukaniambia wewe nipite njia gani mimi nikaokota pesa? Haiwezekani. Bahati yangu itabaki kuwa ya kwangu. Bahari kubwa hii ya mapenzi. Sasa ukitaka unani utazama kwenye kina kirefu ndugu yangu. Unajidai. Mambo niachie mwenyewe. Umeokota rodo kwenye mpera. Jitu. Wewe. Una shida Lakini siku zote unapenda kizuri uzulike. Shauri yako. Shauri yako. Basi gamara. Na mimi nitajua mwenyewe kama Kristo dini au kabila ya watu. Jambo limeisha. Amina. Nikutakie burudani njema. Na wewe kila piga show. Mapenzi nilipa. Na yule mtu nilimwambia na uzi wake wote nimekubali yote. Ila tu ninachokihitaji mimi kutoka kwake. Ni kitu hichi. Kimoja nikipata. Basi. Na hata hivyo pia alishaniahidi na akaniambia kabisa kwamba atanipa kila anachotaka kuninusuru maisha yangu. Sasa naanza kuelewa mwasi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wewe umekubali kuolewa na ule mzee kwa sababu anakutimizia mahitaji yako. Sasa ndio. Sawa dakta. Tena mapenzi yanayonipa ya hali ya juu. Na siwezi nikamwacha kwamba simpendi. Lazima tu nitamuonyesha nampenda kwa sababu kuna kitu nakitaka kutoka kwake. Kwa lazima nijitie mahaba, mahabuba. Ili tu nichokitaka kifike. Mwasi, kuna wanaume aina hizi mbili. Kuna wanaume wengine waga wanapenda sana lakini hakutimizi kitu chochote kwa wakati. Na kuna wanaume wengine hata uombe nini mama utapewa. Wanatimiza kila utakachokitaka kwa wakati. Lakini mapenzi yake mpenzi kiputo yapata ngo. Sijui kupigia simu. Baby uko wapi? Unaendeleaje? Baby umekula nini? Upati mama. Huulizi chochote.
Sasa mwanaume ambaye hakupi chochote wa nini? Anakwambia tu nakupenda kwa kwati. Siwezi kuwa naye. Kwa sababu hata nikiwa na shida, hata nisaidie chochote. Mapenzi mimi akishanipa, mwisho wa siku mimi ananifikisha wapi? Bora anipe ninachokitaka hela. Nina shida ya kutaka kununua nguo, ananinunulia. Naumwa, ananipeleka hospitali. Sasa akiniambia tu mimi nakupenda itaniponya? Au itanifanya mimi nikapata nguo dukani? Kwa mimi namwangalia mtu ambaye ana uwezo wa kunipa chochote ninachotaka. Na yule mzee anaweza kunipa chochote ninachotaka. Hivyo lengo langu lipitia tu. Ni kwake nitang'oka. Sababu nishakipata ninachotaka. Sasa shoga yangu kama umeitaka ndoa na umeipata. Utulie shoga yangu. Maisha huko nje magumu. Wewe umeolewa mpaka umekuwa ndani. Tulia mama, komana ndoa yako. Sisi tunatoa hapa tunavongeka kama leo nimeenda kwa Aisha, nimeenda kwa Mantumu, leo nimekuja kwako Mwasi, shoga yangu tu. Pia nikwambie wewe. Hao wote wanaume hao wote hao vijana wale waona, wamenifuata sana. Lakini mimi nilikuwa na lengo langu hili. Nipende na yule mzee ili nipate ninachokitaka. Sina shida hata hivyo vijana kwa sababu ninachokitaka nikikipata hivyo vijana vitakuja baadaye. Sana. Kila shoga yangu kiboko. Lakini usije kanifikiria vibaya. Nilikuwa nataka nikusikilizishe hii hapa nani? Hii sauti usikize mwenyewe afu. Okay, shika shika sikiza tena. Na ule mzee anaweza kunipa chochote ninachotaka. Nimesikia vizuri? Nimesikia sana Nora. Hakika aliyekuumba alituliza akili sana. Na hata wakati unatengenezwa haukuwa na haraka. Nao ulikubali kutulia. Hivyo naweza kusema hakuna mwanamke mzuri zaidi ya wewe. Kwa maana nahisi umewazidi vitu vingi sana. Na nifurahishi sana kwa maana yako. Hakika lazima nikufurahishe. Kwa maana hata wewe unanifurahisha sana. Hivyo naweza kusema kuwa mimi nataka kubadilisha maisha yako. Kila ninachokiona nje ya mwili wako basi ni kizuri. Hebu tazama macho yako. Unajua una bahati sana. Na hii yote inasababishwa kwa sababu mimi na huruma zaidi. Ila pasipo na hivyo, hii siku ya leo ingekugharimu sana. Na kwa sababu ujui, ndio maana nimeamua kutoa moyo huu kwanza kuweka pembeni nikachukua mwana wa pili. Huyu binti aliyeondoka hapa, mimi ni mama yake. Na hilo mimi nilitambua tokea awali. Na ndio maana hata siku ya harusi yao mimi sijaweza kuhudhuria. Hasa shangazi, kilichonileta hapa. Shangazi yangu. Naomba utoke hapa kwako, umfuate kakaako. Nikaongee naye. Maana toka alivyomwona yule msichana, mzee hajani. Yaani mzee amekuwa hatusikilizi yule mdada. Anampelekesha kiasi kwamba yani sisi anatuna kama takataka. Juu ya hilo mwanangu ondoa shaka. Mimi nitatoka hapa mguu wangu mpaka kwa kaka na nitahakikisha tutazungumza yote yatakaa vizuri. Na yataisha. Yaani nakuahidi hivyo kwamba yataisha. Kama alitoka huko kwao akijua kwamba nikaolewe na mzee kusudi aje afilisi mali, hapo amekosa. Hatopata mali wala nini. Yaani ataondoka na mikono yake. Kweli mara jinsi ninavyoona ule msichana, nikajinja nje hivi. Kale nikashirikina hatari.
na ufia atamlisisha kila kitu kitu kwa chetu. Maana hicho kidada ukikiona nikipokuwa kana niwazi kana ni mawa si kapendi hata kukaona. Naomba utoke hapa kaongee na kakako. Mwanangu juu ya hilo ondoa shaka. Yaani hapo ushanikabidhi mimi nitaenda kumaliza. Yaani naenda kumaliza yote mzizi wa fitina wote naenda kutoa. Na kwa mimi. Haya mwanangu usijali sawa? Sawa. Haya mama. Mimi nataka nikuulize kitu. Hivi umewezaje kwenda kuoa binti mdogo kama huyu? Unasemaje? Wakubwa wenzio hujaona? Kwa dada hilo ndio ulilofuata hapa nyumbani kwangu. Si ndio? Kwa nini unanikumu katika jambo nililofanya? Haya ni matakwa yangu binafsi. Nimemuoa, nimempenda, nimependezwa naye. Na ndio niko naye na nitadumu naye. Kaka, maneno gani haya unaongea? Umri uliokuwa nao, sharubu ulizokuwa nazo, hazifanani hata na binti wako. Huyu ni kama mtoto wako uliyomzaa. Msinihukumu kwa jambo nililofanya. Huu ni utashi wangu mimi. Na mambo haya sikuanza mimi. Maswahaba mitume wapo. Hawa maswahaba mkubwa alimuoa mdogo. Na maswahaba wadogo walioa wamama wakubwa. Ni suna kwa hilo nilifanya mimi. Mimi niko sawa. Kaka huoni aibu kabisa katika huu ulimwengu unaokuzunguka kwamba hiki kitu ulichokifanya ni cha kufesea kabisa cha aibu. Hilo litabaki kwenu walimwengu na midomo yenu. Nilijua lakini mimi ninafanya ninachojisikia katika nafsi yangu. Ile ndio burudani ya nafsi yangu. Moyo wangu umeridhika kwake. Yeye ndio nimempenda. Kumbe wewe utuzima wako uliokuwa nao hauna akili. Ondoka, usinisibie. Nini kwambia ondoka? Toka. Nilishajua ulichofanyiwa. Toka hapo. Haiwezekani walikalako wapo. Nenda ba, nenda tena usichafue. Unahitaji kwa bibi. Unanifahamu toka ulipokuwa mdogo. Naweza nikakubadilikia hapa hapa. Sawa. Mimi mkubwa kwako. Sina maamuzi yoyote juu yako. Ulichokifanya kwako unaona ni sahihi. Ila kwa ulimwengu uliokuzunguka sio sahihi. Mambo ya ulimwengu yake ulimwengu. Lakini ipo siku utakuja. Wewe nenda. Kizao zao mkubwa. Unakuja hapa kuja kuvunja ndoa za watu. Kwa nini dada yangu niko wewe? Sawa? Hawa watu vipi? Tena uchiki adabu yako nakwambia. Sasa mambo kama hayo. Niacheni mwenyewe nijilie raha zangu. Ujio wangu hapa. Nimekufuata wewe. Wewe sasa hivi tayari ushakuwa ni kichwa cha familia. Wewe ndio mkubwa. Ah. Nakuelewa sana shangazi. Lakini kiukweli nashindwa kujibu maswali yako kwa sababu yamekuwa mengi yakimtegumtego sana. Ni kweli kwa hilo unalozungumza. Nataka nikuambie kwamba baba yenu amekamatika. Kwa hiyo inawapaswa muwe na akili za ziada. Umenielewa? Maana ninavyomuona yule binti inawezekana akaja akafilisi na mali zenu. Mkaja mkakosa. Na Waswahili walisema kila chenye kufikiriwa basi huwa. Sawa shangazi. Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho ukijui. Baba yangu ameshakuwa ni mtu ambaye hasikii wala haambiliki kwa yule mwanamke. Ilishafika wakati tumekuja kuonekana kwamba ni watu ambao tunagombanisha ndoa yao. Na kiukweli tu labda nikwambie mimi kwa sasa nilishaamua kujitoa katika hilo swala. Na nilisema nataka nikae pembeni niachane nayo hayo mambo kabisa. Sasa labda kwa sababu ninyi mko mbele yangu kwa sasa niweze sasa kupambana upya. Naombeni support yenu sana. Mimi tu nataka nikuambie kwamba unatakiwa upambane. Ile ni haki yako wewe na mdogo wako. Haimuhusu yule kile kimi kakaangu sijui atanisemeje. Kile kibinti kile yani hazimuhusu hata kidogo, ni mali zako wewe na mdogo wako. Kama aliweka hilo kichwani kwamba nikishaolewa na huyu mzee nitaenda kufanya ninavyofanya ili mradi mzee afariki nipate hizo mali, hapa hawezi kupata chochote. Na ndio maana nakusii kwamba pambana, wewe ni mtoto wa kiume. Yaani unajishaua mwenyewe umeona pale umeshafika, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, usije kona pale ulipofika pale ukatushika wote, kwa kuwa umemshika yule mzee ukajua mimi na kakaangu utatushika. Yaani unajibebishisha, unajifanya unampenda wakati sisi tunajua kitu ulichokifuata pale. Sasa basi, kwa taarifa yako pale kama ulifuata mali hapo umenoa. Upo utapata chochote kwa taarifa yako. Binti, sitaki kuambia. Haya maisha tunaishi.
kila mtu ana siri yake katika maisha. Kwa hiyo usijifanye unanijua sana kwamba mimi nilichofuata kwa mzee wako sio kitu gani. Hata ukihisi labda nikuhakishie tu nilichokifuata wewe mwenyewe unadhani unakijua. Wewe unadhani mimi nampenda babako? Kwa unavyohisi. Wewe unadhani mimi nitafuata nini kwa yule mzee? Au wanaume siwaone? Yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo wewe malaya unataka, yani unataka papa na mimi unaniweza hivi? Unanijua vizuri mimi au unaichukua rahisi rahisi kama yule mzee alomzoea? Ah, sasa kwa taarifa yako haya yajayo unasema atanifurahisha. Nitakufurahisha wewe, unijui. Nitakufurahisha yani wewe, nitakufurahisha unijui, yani unijui vizuri mrembo. Unajua si maniga yoga tuongee sana. Ni vitendo tu. Ina tunaga papara. Ni tangu meniwa kikweli sina amani kabisa na maisha. Ndugu zako wananidharau. Watoto wako wananidharau. Familia yako yote inanidharau. Kila siku malalamiko kwangu. Wewe inaniuma unajua? Wewe inaniuma sana. Usiseme hivyo mke wangu. Mimi naomba usikunyime amani. Au ndugu zangu, au watoto wangu. Au wachukulie kama majua tu. Mimi ndio msemaji wa mwisho katika familia hii. Kwa hiyo asikutie mimi kuja kama wewe. Usikilize mimi mwenyewe. Yaani wao kukutisha wewe ni kama wana muziki kuchukua magita yao na kwenda kuwapigia samaki baharini. Kama wanajisumbua tu. Mimi ndo nisikilize. Mimi ndo msemaji. Na kama wanakionea uchungu au wanakitaka, hakiwahusu. Wala kuna mtu aliyenisaidia katika kutafuta hiki. Nimetafuta kwa jasho langu na nitatumia mimi jinsi ninavyopenda. Wao simpangie, wakatafute vya kwao. Hiki hakiwahusu. Basi mimi wangu kama ndo hivyo. Kwa nini tu usi usinifikirie kunipa haki yangu ya urithi. Ukanipa mali zangu ili niwe na amani, maana naona vilivyo karibia wote wanaviangalia. Ni kweli unavyosema mke wangu, hata mimi hilo nimeliona. Watakuja kukusumbua baadaye. Kwa hiyo kukupa ni sehemu ya kwangu, kukupa wewe yaani ni sehemu ya haki yako. Wala usisononeke, sijui ukawa na mawazo kufikiria simu yangu si itakuwaje. Uje achie, yani mimi ni kila kitu kwako na wewe ni kila kitu kwangu. Unachokitaka mimi nitakupa, na ninachokitaka kwako mimi ninakipata. Unakosa nini jamani? Kweli eh, nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Umenipa amani ndugu yangu. Mfano sasa basi mume wangu uambie wanao waniheshimu mimi mama yao. Hilo limefika na nitawafikishia taarifa hizo. Usipofika sawa, basi leo mimi nitakufurahisha, nitakufanya mambo unayopenda. Na mimi nimejiandaa, nimekuja kasusi ya kutosha. Mimi niko na wazo. Wazo gani? Unaonaje tukamtengenezea fumanizi yule mwanamke kusudi baba mfumo amtimue pale nyumbani? Naamini wewe sasa kweli mdogo wangu umekuwa. Na una mawazo makubwa sana. Lakini bado akili yako haijachanganua. Bado una mawazo ya kitoto. Na utoto unakufanya umetoka huko ulipotoka na kuweza kuja hapa kuniambia vitu kama hivi vya ajabu. Labda tu nikutoe wasiwasi kwa vitu ambacho ukijua. Mimi tayari nimeshamtengenezea vitu ambavyo nalifahamu. Na wewe unachotakiwa ni kuniombea tu mimi Mungu. Soon hivi vitu vitakaa sawa. Sijui unanielewa mdogo wangu. Ila kaka, na ufio limit ni mjanja mjanja sana. Anaweza kumpa mambo ya ajabu baba yetu na kumpoteza kabisa yani. Hilo pia nalielewa. Na ndio maana nimekuambia hapo mwanzo inabidi nikipe kichwa akili nyingine ya kuanza. Kwa sababu kila nikiwaza hicho kitu huwa kinaniumiza sana kichwa.
anatakiwa atoke kwa taratibu sana. Hatutakiwi tuwe na papara. Tutakuja tufeli wote na kisha tuonekane wote ni watoto. Nakuelewa ila tambua kuwa hakuna msichana mdogo anayependa kuolewa na mtu mzima kama baba yetu. Yule msichana anaolewa na baba yetu kwa malengo yake fulani. Na istoshe, hakuna mwanamke anayependa kulima kwenye kichuguu. Wanawake wengi sana hupenda kulima kwenye chemchem ili wapate urahisi wa mavuno yao. Wala usifike mbali sana mdogo wangu. Nimeshakuelewa sana. Ndio maana nimekuambia hivi nipe muda kidogo. Kuna mambo nayaweka sawa. Alafu hichi kitu ni kidogo sana. Na unapozidi kukizungumzia basi unazidi kuniumiza sana kichwa kwa sababu tayari nimeshafikia wakati wake. Hili jambo litaisha. Sawa mdogo wangu. Sawa. Nakupenda sana. Vizuri sana mdogo wangu. Na unakuwa na mawazo mengi sana ili kufanikisha jambo lako kwa wakati. Lakini labda tu nikwambie ukweli. Katika vitu vyote ambavyo mdogo wangu huwa unavipanga, mimi kwangu vinakuwaga haviko sawa kabisa. Na sijui kwa nini inatokea hivi, kwa sababu mdogo wangu mimi mapenzi na uchawi sielewi kabisa. Na nakwambia ukweli kabisa, siamini. Na nilishakwambia mdogo wangu kwamba niache, ni kuna vitu napambania vitakaa sawa. Na hichi kitu kiko suni tu kwamba kinakuja. Kwa nini mdogo wangu unanipa mitihani mingine ambayo sitaki kufikiria? Wewe ni nani aliyekukwambia kwamba mapenzi na uchawi yako sawa? Eh? Hebu kaa fikiria vitu vingine. Kipe kichwa muda wa kufikiri basi. Sawa mdogo wangu. Aha. Nimeshajua. Itakuwa yule mwanamke kashakuloga hadi wewe hapo. Unashindwa hata kunisikiliza mimi mdogo wangu. Si ndio? Tambua wazi unaongea na kaka yako. Jua kwamba na mimi pia ni mdogo wako, nahitaji unisikilize. Sawa. Ah. Hivi unaamini kwamba kuna uchawi? Ndugu yangu uchawi upo. Mimi nakuthibitishia tu uchawi upo. Ah. Hivi uchawi ni kitu gani? Uchawi ni sayansi ya Kiswahili. Inayofanya jambo bila kuonekana. Haijalishi hilo jambo ni baya au zuri. Na matokeo ya hilo jambo huonekana baada ya kazi kutendeka. Yaani ule uchawi kufanya kazi. Hiyo ndio tafsiri ya uchawi ninayojua mimi. Hivi uchawi na mapenzi vinaenda kweli? Mapenzi na uchawi? Mapenzi na uchawi ni vitu ambavyo vinaendana kabisa. Asikudanganye mtu. Vinaendana kabisa ndugu yangu. Yaani ukitaka kujua ndugu yangu kama binti anakusumbua labda ukienda sehemu kamtengeneza vizuri ndugu yangu imekula kwake. Au mwanamume unaweza kusumbua mwanamke akasema nimekuchoka. Anachokifanya anaenda sehemu si kwa mganga kwa mchawi ndio huko huko. Akifika akasema nitengenezeni huyu. Ukitengeneza ndugu yangu unakuwa kama zuzu. Kazi yako wewe unaenda tu. Unaenda tu. Unaenda tu. Hii inakula kwako. Inakula kwako kabisa. Nashukuru bwana Batwa sana. Naam. Kiukweli nilikuwa nataka darasa lako tu hilo ndugu yangu. Naam. Maana ilikuwa najitahidi bado kurudisha idea zangu za kichwa kwamba ni vitu ambavyo naambiwa bado vipo kweli. Ila nitakutafuta ndugu yangu kwa maswali mengine na ushauri zenu. Hamna shida kaka yangu, pole sana. Maisha ndivyo yalivyo, mtihani ndivyo ilivyo. Najua umeniuliza pengine kuna jambo linakusibu. Ila uchawi upo kaka. Sawa. Kuwa makini, kuwa makini. Ha. Basi haya. Na matatizo mengi. Ila la muhimu ndo nileta hapa. Baba yetu sisi ameoa binti mdogo sana. Yule binti hajaolewa na baba yetu kwa mapenzi yake sana. Kuna kitu amekifuata sana. Sawa.
Sa mimi nilichokuwa nataka. Nataka tu wagombanishe na watu. Waachane, yani waachane kabisa. Umeshakaa na wewe kushauriana. Na nilishashauriana kakaangu lakini kakaangu ndo nasimuelewa kabisa. Mimi yule mwanamke atakuwa kashamloga na yeye. Kwa hiyo nimekuja kwa, yani ni kumaliza kila kitu. Binti! Hilo swala haliko sahihi. Cha kufanya na cha kukusaidia ni kumpa ugonjwa yule binti ambao utakaa katika mwili wake na ataumwa kwa muda mrefu sana. Ndipo hapo baba yako atachukua jukumu la kumtaliki huyo mwanamke, kwa sababu baada ya kuchoka kumuuguza. Nadhani umenielewa. Au unasemaje? Sawa, hilo nimepita. Kamata. Kamata mikono miwili. Biti bakari, mtu apenda. Biti bakari, mtu apenda. Ulizeni kimwaga kaupataje uganga. Ulizeni nachani kaupataje uganga. Biti bakari mtu apenda. Biti bakari mtu apenda. Ulizeni nachani kaupataje uganga. Ulizeni nakatae kaupataje uganga. Biti bakari mtu apenda. Biti bakari mtu apenda. Mulizeni subiani kaupataje uganga. Cha! Binti, swala lako limekwisha. Swala lako limekwisha. Unaweza ukaenda nyumbani. Utakachokikuta utarudi tena. Swala limemaliza. Sawa, unaweza ukaenda. Kimwaga! Kimwaga! Mimi ndio kimwaga. Hakuna kinachonishinda. Hakuna kinachonishinda hapa. Nimefunga mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hapana. Ugua sio kufa, utapona tu mke wangu. Kichwa cha moto. Nini hasa kusumbua? Pole, pole, pole. Utapona, utapona. Mungu mkubwa, pole sana. Tutaenda hospitali. Utapona. Jawa, kikweli baada ya kupima vipimo vyetu tumegundua kuwa mkeo hana tatizo na hatujaona chochote kile ambacho kinaweza kumsumbua. Dokta, mke wangu anaumwa na haishi kulalamika, alafu nyinyi ndio watabibu mnaniambia kwamba mmeshindwa kugundua tatizo. Nashindwa kukuelewa kwa kauli zako. Mimi wapi nikapate msaada sasa? Ni kweli mzee wangu, ila unachotakiwa wewe kujua, kwa sisi tunapima kitaalamu na vipimo ndio vinavyotoa majibu ya ukweli. Hivyo basi baada ya kupima tumegundua kuwa mkeo ana tatizo lolote. Na kingine labda cha kukushauri wewe unachotakiwa kufanya, hebu angalia upande wa pili, kwa maana kuna maradhi kwa wenzetu upande wa pili wanaweza akayatibu. Na hivi ambacho mimi naweza kukuambia kwa unaweza kaenda huko ukapata msaada zaidi. Kwa hiyo hospitali imeshindwa kabisa kuona tatizo. Vipimo ndio vimeonyesha kuwa hana maradhi mtu wako. Sawa, dokta. Nashukuru. Mwanangu, kalawi na sikujua. Kimfaacho mtu chake. Nimewaita hapa wanangu, mama yenu mgonjwa. Na mimi kimbilio langu ni nini? Mimi ndani pesa sina. Kwa hiyo nimewaita hapa mje mnisaidie, kama mtu ana chochote kitu kama pesa, nipe basi nikamtibie mama yenu.
asiyokuwa ni babangu hapa msaada hakuna kabisa. Kwa sababu mimi binafsi mimi siwezi kutoa hela yangu eti nikamtibie huyo mwanamke wako Mwasi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Unataka kujua kwa nini baba? Kwa sababu simpendi. Simpendi mwanamke wako. Namchukia toka moyoni. Na sio kama sina hela. Ila nazo. Nazo nyingi sana. Pesa sizo. Ah, subiri babangu. Hizi pesa siwezi kuzitoa ukamtumia mkeo, hizi ni zangu. Kwa sababu mwanamke wako simpendi na namchukia toka moyoni. Kalawi mwanangu, wewe ndo mtoto wa kiume unaobakia. Nizike baba yako. Nilitanguliza kusema hawa na wake. Kwa hiyo naomba unisaidie kamtibie mama yako. Mimi nitakusaidia mzee wangu. Lakini nitakusaidia kwa maneno tu. Kwa sababu watu wanasema kila mchuma janga huwa na wakwake. Mimi naamini hili mzee ni la kwako. Sisi ilikuwa sura kukaa na kutuumizia kichwa kiasi hichi. Na mimi sifikiri mzee wangu kama mimi au mdogo wangu tuna supporta kubwa kwa haya. Hatuna mchango wowote kwa mkeo. Ilifika wakati mzee wangu wewe ulikuwa unaona kama sisi hatuna thamani hapo. Kila kitu wewe na mke wako. Kila kitu wewe na mke wako. Eh? Sasa iweje wewe katika jukumu kubwa kama hili uje utuingize sisi? Ni vitu ambavyo viwili tofauti. Sasa unatuomba sisi pesa za kwenda kumtibia yule mpumbavu. Ana faida gani kwetu? Lakini mimi ni mimi ndio wa kwangu. Sasa mimi mwambie nani? Mzee wangu, kitu ambacho ukijui ni kimoja tu. Ilishafika wakati sisi tukasema basi. Kwamba wewe na yule, mimi na mdogo wangu. Sasa kwa sababu ulitokea kwa sababu yule ni mkeo. Na wewe mwenyewe unajifanya unampenda sana. Mzee wangu pambana. Watakiwa upambane sana na hali yako. Kinachomfaa mtu ni chake kwanza. Yes, eh? Unaweza kuuza kofia mzee wangu, shati au simu. Ah? Kuliko kukaa muda wote natupigia si kelele, mgonjwa sio mgonjwa. Mzee wangu, kwa sasa pambana na hali yako. Sio changu wala cha mdogo wangu. Kinaweza kukusaidia. Sawa. So, karibu sana binti. Naona umerudi kwa mara nyingine. Asante bwana Kimwaga. Mimi nimekuja kutoa asante yangu kwa kazi nzito uliyoifanya. Kwa hiyo kazi imekwenda vizuri? Kazi imekwenda kabisa vizuri. Safi sana. Safi sana. Nilikwambia. Mimi ndio Kimwaga. Mimi ndio Kimwaga. Ila nina jambo moja nataka nikwambie. Siku mbili hizi mimi nitasafiri. Na kurudi kijijini kwetu Sumbawanga. Hivyo sijui na sidhani kama tunaweza tukaonana mimi na wewe. Bwana Kimwaga, ila lina shida. Ni kweli. Lakini haitowezekana kwa sababu mimi sina simu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sijui. Kuhusu simu haina shida, mimi nitakununulia. Kidogo dogo tu cha kuzonia. Unaweza ukafanya hivyo. Lakini itakuwa kazi ya bure. Kwa sababu huko ninapoenda, huko ninapoishi, hakuna mtandao, hakuna mawasiliano ya aina yoyote. Kwa hiyo sijui labda cha kukusaidia. Mimi unipe namba zako. Huo ndio msaada mkubwa. Nadhani umenielewa. Basi sawa, mimi nitakuachia namba zangu. Basi sawa.
Mimi ndio kiwaga bwana. Mimi ndio kiwaga. Yangu nimepita kwenu pale mitaani kwenu nimekuta bango nyumba yenu inauzwa. Eh? Ndio hivyo nimekwambia nyumba yenu inauzwa. Unakana unasikia na waki. Hata wewe. Ndio. Katika zile picha ambazo nilizowa kabizi katika mauziano yetu ya nyumba, huyu ni sikujua na yupo kaka yake. Sawa sawa. Sawa sawa. Sikujua mwanangu. Nyumba hii nimeshaiuza na hawa ndio wawakilishi walionunua nyumba hii. Sasa hivi nyumba iko mikononi mwao. Mimi si mchango. Kwa hiyo baba umeamua kuuza nyumba kisa mwanamke wako? Hatuna muda wa kujadili hilo. Niliwaita ili kuwashirikisha kuhusu matatizo ya mke wangu. Hamkuwa tayari kunisaidia. Sawa. Watoto, nyumba ni mpango mkakati wa maisha ya mtu, maisha yake ya baadaye. Lakini baada ya kuona plan A imefeli ambayo ni nyinyi watoto, nilikuiteni hapa mkaa nazitoa pesa zenu hizo mnazihesabu. Mkashindwa kunisaidia. Leo hii nimetumia plan B ya kuuza hii nyumba ili nifae mimi. Kimfaacho mtu chake. Hata mimi kwa baba yangu sikurithishwa, nilitumia nguvu zangu, nilijibidisha nikakipata hiki ambacho nimekipata. Fanyeni jitihada, tafuteni cha kwenu, msitegemee cha kurithi. Na kwenda kijijini kwa pesa zilizobakia. Maana najua watu wataongea mengi sana hapa. Sio plan kumtibia tu yeye. Keki kilichobaki nitanunua shamba, nitaanza maisha mengine huko, kibanda nitanunua ili niishi huko. Iwapo mtu ataona kuna umuhimu wa kunifuata mimi baba yake atakuja. Sijazuia. Nikisema kwamba sisi tumezoea maisha mjini, basi mtaendelea kubaki hapa. Nafikiri mimi nimaliza. Sawa. Ah, tunashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu. Ya. Tufunge hapo moja. Tufunge. Maana mida hii tunajua tena. Ehe. Tuko tena kuendelea. Kule bwana.